We rebuke every generational curse. Kila laana za vizazi. We rebuke katika jina la Yesu. Tunakemea katika jina la Yesu. Father, we declare these men and women blessed. Tunatamka kwamba wao watu wamebarikiwa. And I pray that you use each one of them. Na ninaomba mtumie kila mmoja to be a blessing here in America, kufanyika baraka mahali hapa Marekani, back at home, na nyumbani, and around the world. Duniani kote. Raise powerful men and women. Baba uinue wa baba na wa mama wenye nguvu. From these people today. Kutoka watu walioko mahali hapa leo. Manifest your glory through them. Baba jionyeshe utukufu wako. Do what is only you can. Fanya kila ambacho wewe peke yako unaweza kufanya. Let it be known. Na ijulikane. That nothing is too hard for you. Kwamba hakuna lisilowezekana kwako. By blessing these people. Kwa kuwabariki watu hawa. We give you praise. Tunakupa sifa. Father, we thank you for Pastor JJ. Baba tunakushukuru kwa mchungaji JJ. And his family. Na familia yake. Thank you for the leadership of the church. Asante kwa ajili ya uongozi wa kanisa. Thank you for every member of the church. Asante kwa ajili ya kila mshirika wa kanisa. Thank you for the pastors that came from their different denominations. Asante kwa ajili ya wachungaji waliotoka huko walipotoka. And their leadership. Na uongozi wao. Thank you for the elders of the church. Asante kwa ajili ya wazee wa kanisa. We declare your blessing to be upon. Baba tunatamka baraka juu yao. Bless their ministry. Baba ubariki huduma zao. Increase them. Baba uongeze. Give them favor. Baba uwape upendeleo katika nchi hii. Thank you, Father. Asante Baba. Give you praise. Tunakupa sifa. Jesus name. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Lakini ndio mwanzo wa mambo makuu. But this is the beginning of great things. Sisi Christ Chapel ujumbe wetu mwaka huu. As Christ Chapel our theme of this year. Kama mlivyosikia ni kutoka kitabu cha Mwanzo 18:14. As you've heard it comes from the book of Genesis 18:14. Je, kuna jambo gumu la kushinda Mungu? Is there anything that's too hard for God? Na jibu ni hakuna. And the answer is no. Na tuendelee tuishi maisha namna hiyo. Let's live our lives that way. Mtumishi wa Mungu alijitoa vyema kabisa. Pastors provided the word very clearly. Na tunaamini kwamba tunaondoka sivyo tulivyokuja. And I believe that we'll leave and leave this place the different. Like, amen. Amen. Mungu awabariki sana kwa kuja. God bless you for coming. Napenda niwashukuru wachungaji wote waliofika. I would like to thank all the pastors that came. Napenda niwashukuru madereva wetu. I would like to thank all the drivers. Napenda niwashukuru wale ambao wanatafsiri. I would like to thank those who translated. Walioongoza ibada. Those who led. Wapigaji. The instruments. Choir zote. All the choirs. Na praise team. The praise team. Na maasha zuko nyuma, Mungu awabariki sana. And all the ushers, may God bless you. Na pia tunawashukuru kanisa la Greenway. And we also thank the church of Greenway. Na mimi nadhani wengi wengi hawapo muda huu. None of them are here this time. Lakini kutupa nafasi kwa we are very grateful to them for having us come here. Na yote ambayo tumemsahau tunaomba tusamehe, lakini Mungu awabariki. We forgot to thank you, please. May God bless you. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Nina matangazo kwa mmoja mawili hivi. I have some information. Tangazo la kwanza ni kwamba this Friday tarehe 25 Ijumaa, this Friday that's coming the 25th, tutakuwepo hapa kuanzia saa 4 usiku. We'll be here from 10 p.m. tukitafuta uso wa Mungu. Searching for the face of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tukimgusa Mungu katika sehemu ya siri. If you touch God in the secret place. So ataonekana katika sehemu ya wazi. And he'll show in open place. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nguvu ya Mungu iko katika makanisa, kwa sababu tunapofika Marekani kama mshuhudaji anasema. The power of God is not just in the church. When we come to America, just as tunaacha kufunga, wengine wanafunga siku 3 siku 7 tunaacha. We stop fasting like we use. Kwa hiyo nguvu watu wao wanakuja hapa wanamjao mapepo wanaondoka vile vile. So many people who come and they have a lot of demonic spirits and they just leave the city. Kwa sababu nguvu ya Mungu haipo bado katika makanisa. Because the power of God is not among church. Nilikuwa nawaambia katika salamu kwamba kanisa linalotoka huko. I used to tell you guys that the church that I come to. Kuna wakati praise team ikisimama hapa kuimba. There'll be a time that they will be praise and worship singing. Waislamu wanapita kule nje. And Muslim people will pass outside. Wanaanguka mapepo. And they'll just fall. Inabidi tuwalete ndani. And it requires to bring them
in the church. So somebody will be walking, going to market. And they will pass your Gladys. Amen. Amen. So we really need to serve up by God. Amen. Bishop Maboya, Danson Maboya, there's a bishop that's preaching in Dallas. He went to a journey. He met another brother African. And they all went in the church. They are both pastors. And the first pastor greeted. And that's the Maboya when he stood up. And he said, I'll translate this one. I don't know where this guy comes from. But I come from where God lives. The rest of the world, dunia nzima, but he lives in Africa. Lakini anaishi Africa. And then, there was a crippled person. I said, mama, simama katika jina. And he said, stand up in the name of Jesus. Na mama akasimama. And the crippled stood up. Amen. Africa is not going to be so my fellow Africa, please search for the education. Come to the overnight. This has no denomination. So we would like to thank the church for your patience. Praise God. Praise God. So we'd like to invite Pastor for closing in prayers. Asante Yesu, amen. Asante Yesu, amen. Asante Yesu, amen. Baba tunakushukuru katika jina lako Yesu Kristo mwokozi wetu. Tunakushukuru kwa neno lako Baba. Tunashukuru kwa nyimbo. Tunashukuru kwa kila kitu chote kilichofanya hapa Baba. Tunashukuru kwa uongozi. Tunashukuru kwa waimbaji. Tunashukuru kwa neno lako.
tunashukuru katika kila kitu kilichopatikana hapa. Baba asante. Tunafika muda wa kutoka, tunafika muda wa kurudi nyumbani. Tunasema baba, uwe mwongozi wetu, tuongoze katika safari, tuongoze katika njia hii, tuongoze mahali pote tunapoenda baba. Tuone mkono wako baba. Asante kwa hiyo tumefanya. Asante tena tunashukuru. Asante. Tunashukuru. Asante. Asante. Asante kwa kanisa hili. Asante kwa waimbaji. Asante kwa kila mtu yote aliyefika hapa baba.